Fatuma Juma tunashukuru sana Ringtone akiwa na feel hivyo. Kama mtu anaweza tendea mtu kitu kama hiyo, kitu kingine mbaya sana, chukuliwe sheria, afungwe, angalau pia wananchi waone nini inaendelea. Cause Ringtone ni mtu mwingine, yani anaimba wimbo nzuri, tunapenda wimbo zake, mimi ni fan wake na nampenda sana. So wachukulie sheria, ashikwe, wasilenge sheria hiyo yenye napenda iendelee. Tafadhali tu ndo naomba. Inaonekana ni kama umekuwa affected sana na hii. Nimesikia uchungu sana, inaniuma. Na wewe kama mama unadhani Robert Alai anakuwa favored na serikali au kulingana vile Ringtone amesema kuna vitu zinaendelea? Yani kuna kitu ni kama kuna kitu ametumwa afanye, lakini ambapo haifai. Hajasai Kenya imekuwa sasa ukilipwa kitu, ukilipwa pesa unafanya kitu haifai, unaona? Ambapo haitakikani. Unaweza lipwa kitu, unaweza lipwa pesa ende umalize mtu, unamaliza tu hivyo ovyo. Ambapo huyo ni mtu anahitaji pia maisha yake, ni mtu anahitaji haki yake pia. Lakini Kenya ichukue sheria. Naomba tu Uhuru pia kama atasikia kitu kama hiyo asaidie mwenyewe. Nasikia tu uchungu na nyuma sana. Usilie mama, tulia itakuwa tu sawa. Nasikia uchungu. Usilie tu jamani. Sawa, asante. Sawa, nimeshukuru sana.